Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum. Mheshimiwa Rais, mimi kwa niaba ya watu wa Voi na kushukuru kwanza kwa kuja hapa na kufungua jengo hili la Voi James Center. Natoa shukrani kuu kwa kutimiza lile ombi letu la kufanya ile CIT iwe Taita Taveta National Polytechnic. Na mimi naomba serikali yako kuu hii Taita Taveta National Polytechnic ipewe fedha ya kuweza kupandisha ile ari yake na pia iweze kufanya courses zile za mining kwa kiwango cha TVET, kwa sababu kiwango cha degree inafanywa pale university. Mheshimiwa Rais, sisi tuna furaha, lakini tukimwona baba yetu yale kidogo yanayotukera, tunaona tuombe tuyafikishe kwako ili uweze kuyasikia. Tatizo kubwa la ardhi na wewe unalifahamu, nitalirudia. Lakini hivi juzi watu walipoona manyumba fulani yanabomolewa kule kwenye runinga, watu wa Ndovuni kidonda chao kitatokecheka. Walibomolewa na KWS, bado hawajakuwa resettle. Watu wa Msambweni wameshtuka kwa sababu wameambiwa kila siku wamepoteza ile kesi, wanaweza kuja kubomolewa. Na sisi tuwaomba serikali izungumze na yule anayeambiwa ni mwenye ardhi, wakubaliane ili watu wa Msambweni wawe settled. Watu wa Kedu na Aseko hapa Mwakingali nyuma wana title, wana allotment, inachukua miaka 10 sasa kupata title deeds. Na pia kuna ardhi ambayo imetengewa prison. Ardhi ile imechukua mashamba ya watu ya jadi. Sisi tuwaomba tu prison iende mahali kuna ardhi, na ile mpango ifanywe wale ambao ni ardhi yao ya jadi waweze kutulia pale tufurahike. Mheshimiwa Rais, yako mambo ambayo ni madogo sana kwa kiwango chako, but these are very low lying fruits. Tumekwenda Nairobi tukayapeleka, wakati waziri alikuja Mundanyi tuliyapeleka, na hii ni mambo ya kugawanya hapa. Wasagala wamepata location mbili, tuliomba wapate divi.